Sikirize
kuzote. Sababuli, namtumikia, namsifu yeye siku zote. Makofi mengine makubwa. Tuongeze tena mara moja. Basi ninaomba, Baba, natukuza jina lako kwa wema wako na utukufu wako, Baba wa rehema. Iliyeweka watu wako katika eneo hili, Bwana, ni mahali palipowekwa jina lako. Na watakatifu wako, Baba wa rehema, wamekusanyika katika eneo hili, wakiwa tayari kusikia kutoka kwako, Baba. Sema nao, Baba, ukipitia kwangu, Baba, ukinitumia kama chombo chako. Maana neno lako ni hitaji ya watu wako, Baba wa rehema. Neno lako liwagange majeraha yao yote. Neno lako liponye magonjwa yote. Neno lako liwaumbe tena upya. Neno lako, Baba wa rehema, ikiwarejesha katika asili ya uumbaji, kama uliposema ya kuwa na tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kitu kitambacho juu ya inchi chenye uhai. Baba, baada ya kufanya hivyo, ukaona ya kuwa kila kitu ni chema, Baba wa rehema, ukawabarikia, Baba, na kuambia wazani na kuongezeka na kujaza inchi. Nalitukuza jina lako kwa ajili ya siku ya leo, Baba, maana waliopo hapa na wanayetupatilia kutoka mbali, utawagusa, Baba wa rehema, kwa mguso wako, Bwana. Na katika jina la Yesu Kristo naomba na kila mtu aseme amen. Amen. Naomba kae chini kwenye uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Basi leo inahitimisha kitabu cha Ufunuo. Maana kesho tutaanza Biblia kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Tulichelewa na wiki mbili kwa sababu Bwana alitupa nafasi ya kurudia tena kitabu cha Ufunuo, ingawa tulishaimaliza mwishoni mwa mwaka wa 2016, lakini ikawa vyema kwa sababu watu wa Mungu, kama unavyojua ya kuwa mtu alapo chakula anachokipenda, hata kama akirudia kula kila siku, kwake inakuwa kitamu. Ndio maana tumerudia kitabu cha Ufunuo na hatimaye tumemaliza. Na leo nitakuwa naongelea mambo machache kama itimizo ya kitabu cha Ufunuo. Lakini mtu wa Mungu, nakuomba isiwe mwisho wako kwa kusoma kitabu cha Ufunuo. Kuna maeneo ambayo unahitaji kuendelea kujifunza na kusoma. Pamoja tutakuwa tunapitia Biblia kuanzia mwanzo. Sasa tuliona ya kuwa kitabu cha Ufunuo ni maono ambayo yalikuwa ni maono ya Mungu. Na yalikuwaje maono ya Mungu? Swala la wakati wa mwisho na kurudi kwa Yesu
Hata Yesu mwenyewe hajui jambo hilo maana. Yeye kwa kukiri alisema ya kuwa ni Bwana ambayo ni Mungu ndio anayejua. Sasa kinachofanyika ni nini? Maono hayo akafanyia nini? Maono hayo aka mkabidhi Kristo Yesu. Alipokabidhi Kristo Yesu, kilichofuata ni nini? Yesu ikabidi afikishie wanadamu. Lakini afikishieje wanadamu? Afikishie wanadamu kwa kutuma malaika aende kwa Yohana. Na kama unavyokumbuka, Yesu alipokuwa na wanafunzi wake baada ya kufufuka kwake, alimwambia Petro ya kuwa sio shida yake kujua ya kuwa Yohana hatakufa mpaka amuone Yesu akiwa amerudi katika utukufu wake. Na maono hayo akapewa Yohana. Kama unavyojua, wanafunzi wengine wote waliuawa mwanzoni tu baada ya Yesu kufa, ina maana katika mwanzo wa Injili. Na Yohana akafanikiwa kuishi mpaka katika umri wake wa uzee. Alikuwa ni mtu ambayo amejawa na hekima na maarifa. Na yeye akapata kuambiwa aandike na maono hayo na ahakikishe amefikishia watu. Nimepata kujua leo kitu cha ajabu sana kuhusu kitabu cha Yohana. Ukisoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya 22 na ile mstari wa 17, utaona kabisa ya kuwa Yohana anasema ya kuwa mtu yeyote atakaye yasikia unabii wa kitabu hicho. Ina maana kitabu hicho ni kitabu cha unabii. Lakini kama ni kitabu cha unabii, inakuwaje apewe mtu sio nabii? Bila shaka Yohana alikuwa na roho ya unabii. Kwa lugha nyingine, Yohana alikuwa ni nabii, kwa sababu Danieli kama nabii katika Agano la Kale aliona hayo mambo ambayo Yohana alikuja kuyaona kwa uwazi zaidi. Ingawa Danieli aliambiwa ayatie muhuri mambo hayo mpaka yafikie wakati wake, lakini Yohana anaambiwa ya kuwa yeye maneno hayo asiyatie muhuri, bali ayaandike na kuyafikishia walengwa. Lakini kitabu cha mwisho, mtu wa Mungu, kitabu cha mwisho kina muunganiko na kitabu cha mwanzo moja kwa moja. Nilikuwa najaribu kulinganisha vitabu hivi viwili. Mwanzo wa kitu na mwisho wa kitu inakuwa inafanana. Mtu anapochukua mbegu ya mahindi, yanakuwa ni mahindi kabisa. Yanakuwa ni mahindi kabisa. Na kinachotokea ni nini? Anayapanda kwenye udongo. Yanapoanza kuchipua, yanakuwa tena, inakuwa ni mimea, uwezi tena pale ukaona mahindi. Lakini inapofikia mwisho sasa tena ya mavuno, tayari tena mahindi ndiyo unayapokea pale. So watu wa Mungu, tukiona kwenye kitabu cha mwanzo, hebu tuone kwanza waandishi wa kitabu hivi. Musa alikuwa ni nani? Musa alikuwa ni nani?
Hebu tusome kwenye kitabu, nani atakaye nisomea kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati. Soma kuanzia mstari wa 5. Soma tu mstari wa 10 ili tuende haraka. 34 Kumbukumbu la Torati mstari wa 10 uone. Musa alikuwa ni nani? Kumbukumbu la Torati. Deuteronomy 34 mstari wa 10, soma Saganda kwa sauti. Nani aliyepata some? Kumbukumbu la Torati sura ya 34 mstari wa 10. Ehe. Imeandikwa, wala hajainuka tena katika Israeli nabii kama Musa, ambaye Bwana alimjua uso kwa uso. Hakuinuka tena, hapo ni baada ya Musa pale kufa, ndiyo inaandikwa ya kuwa, wala hakuinuka tena nabii kama Musa, ambayo Mungu alisema naye uso kwa uso. Sasa nataka nikushangaze leo ya kuwa, kitabu cha Mwanzo ni kitabu cha kinabii. Ni cha kinabii kivipi? Kumbuka ya kuwa dunia iliumbwa miaka 4000 kabla kuzaliwa kwa Yesu. Lakini mwaka wa 2000 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu, akazaliwa Ibrahimu. Na mwaka wa 1000 na 400 na wana wa Israeli tayari wamekuwa ni taifa. Na wakati huo ndipo sasa inaandikwa nini? Inaandikwa kitabu cha nini? Kitabu cha Mwanzo. Ina maana kitabu cha Mwanzo inaandikwa baada ya kupita miaka zaidi ya 3500. Kumbuka ya kuwa hapakuwa na mtu aliyeona uumbaji ambaye angeweza kusimulia mwandishi hasa pata picha. Kitabu cha Ufunuo, mwandishi wake anaandika mambo ya kinabii, anaonyeshwa mambo yatakaye kuja kutokea katika wakati wa mwisho wa ukamilisho wa dahari. Lakini kitabu cha Mwanzo anayeandika pia anaandika miaka mingi sana baada ya tukio la uumbaji. Ina maana na Musa naye aliandika kitabu cha nini? Cha Mwanzo kupitia maono aliyekuwa anaonyeshwa. Ni kana kwamba alikuwa wakati wa uumbaji. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, ni kana kwamba mwandishi alikuwa anakuwepo wakati Mungu anafanya nini? Anaumba. So ina maana vitabu hivi vinaendana. Musa anaandika mambo ambayo ni zaidi ya miaka 2000 kabla yeye kuwepo, ama kabla wakati huo anaandika. Ina maana alipataje? Kwa sababu alikuwa ni nabii, bila shaka Musa akaonyeshwa mambo ya miaka mingi iliyopita, lakini kwenye maono. Ndio maana alikuwa anaandika kama Yohana alivyokuwa anaandika, akaandika uumbaji kama Yohana alivyoandika maono yanayoonyesha mji utakayefanya nini, mji utakao shuka ambao ni Yerusalemu mpya katika ile sura ya 21. Na Yohana anaona jinsi ambayo kiti cha enzi kitakaa pale, maskani ya Bwana itakuwa katikati ya watu wake, na jinsi ambao mji utakavyokuwa. Ndipo na Musa naye aliona kabisa nuru inaumbwa, anaandika maneno ya Mungu anayoongea, anafanya nini, anayasikia, na hatimaye akaandika kipengele kile cha nini, cha uumbaji, jinsi ambayo aliandika kitabu cha mwisho pia akaonyeshwa mambo yajayo.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wengi wanashindwa kuelewa mwisho pasipo kuelewa mwanzo. Watu wengi sana hawaelewi kitabu cha Ufunuo, kwa sababu huwezi kuelewa kitabu cha Ufunuo pasipo kujua ya kuwa mwisho mwisho unakuwa na mwanzo wake, na mwanzo unatoa taswira ya mwisho utakuwaje. Kama mwanzo wa unachokifanya ni kizuri, basi kuna uwezekano wa mwisho ikawa vizuri. Kama umepanda mbegu njema, umepanda mbegu nzuri kwenye shamba lako, bila shaka unapopanda mbegu nzuri kwenye shamba lako, kinachotokea ni nini? Kinachotokea, mtu wa Mungu, hata mavuno yako yawezekana ukayavuna mavuno yaliyokuwa njema, kwa sababu utavuna kile ulichokipanda. Sasa tukiangalia kwenye hizi sura tatu ama kitabu cha Mwanzo kwa jumla, kitabu cha Mwanzo kwa jumla inaongelea mwanzo wa nini? Mwanzo wa kila kitu. Ukianzia katika uumbaji, unaona kabisa ya kuwa inaanza ya kuwa Mungu aliumba mbingu na inchi. Na inchi ilikuwa ni ukiwa au tupu, na giza ikatulia kwenye kilindi cha uso wa maji. Kisha Roho ya Bwana akatulia juu ya maji. Na Bwana akasema na iwe nuru. Ikawa nuru, na ikawa vyema. Na Bwana akaitenganisha nuru na giza, akafanya nuru kuwa mchana na giza kuwa usiku. Sasa bila shaka tunaona kwenye kitabu cha Ufunuo, tumeona sana kuhusu kuzimu. Lakini sasa haiwezekani kuzimu tukaona kwenye kitabu cha Ufunuo pasipo kuzimu kuwepo kwenye kitabu cha Mwanzo. Na watu wengi hawajui kabisa kuwa Biblia, ili uelewe kitabu cha Mwanzo sana sana uumbaji, kuna vitu vingine unahitaji sana mwongozo wa Roho Mtakatifu. Maana hata kitabu cha Mwanzo, watu wa Mungu, ipo kwenye maono. Maana anayeandika kitabu cha Mwanzo anaandika maono anayeona ya uumbaji wa dunia, anguko la mwanadamu, na kisha akiunganisha na mengine ambayo yalitokea baada ya uumbaji. Sasa tunaona ya kuwa Mungu anapoanza kuumba katika ile sura ya kwanza, mstari wa kwanza mpaka mstari wa tatu, utaona kabisa kuwa Mungu akaumba mbingu na nchi. Naye nchi ilikuwa ni ukiwa na utupu. Ina maana nchi ilikuwa haina chochote kinachoishi ndani yake. Lakini nchi ilikuwaje? Nchi ilikuwa ni kana kwamba ni ndoo iliyejaa na maji. Umeona hii dunia kuanzia hapa chini mpaka juu ilikuwa ni maji. Ilipokuwa ni maji, tunaona siku ya pili Mungu akisema ya kuwa paonekane nini? Paonekane anga katikati ya nini? Katikati ya maji. Yatenge maji yaliyopo juu, na maji yaliyopo juu akayatenga, yakaenda mpaka pale, ndiye aliyetengeneza mawingu unayoona. Lakini sasa juu ya nchi ikabakia maji, yamefunika nini? Yamefunika nchi yote, ardhi yote. Sasa Mungu siku ya tatu anaamua maji yaliyofunika uso wa nchi yakusanyike pamoja. Yanapokusanyika pamoja, basi panaonekana pakavu. Panapoonekana pakavu, kinachopata ni nini? Pakavu Mungu anaita nchi. Lakini makusanyiko ya maji Mungu analiita nini? Bahari. Mungu analiita bahari. Lakini pata picha ya kuwa, nisikilize hapa kidogo ili upate kuelewa. Umeona nchi hii yote, baada ya ile Mungu anapoanza kuumba, maji kuwa imejaa hapa, nafasi hii yote isphere imejazwa na maji, ina maana juu kabisa ndiyo Roho ya Bwana alikuwa ametulia. The spirit was hovering over the waters. Lakini pata picha kuwa giza
ilikuwa chini ya nini? Chini ya maji. Lakini sasa Mungu anapoumba inchi pamoja na bahari, analazimisha yale maji yaliyofunika inchi ya kusanyike pamoja. Yanapokusanyika na ile giza iliyokuwepo chini ya nami, chini ya maji pia yanakusanyika na maji katika ile eneo ambao maji yamefanya nini? Maji yamekusanyika. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sijui kama unanipata. Ina maana maji yalipokuwa yanakusanyika na tengeneza bahari, kumbuka watu wa Mungu ya kuwa dunia hii inchi kavu sio kubwa kama maji. Na kumbuka ya kuwa dunia imezungukwa na bahari. Na bahari zote unazoona zinazo kitu kinachoitwa muunganiko. Hii bahari ya Hindi imeunganika na bahari ya Atlantic, bahari ya Pacific, zote zimeungana. Lakini pana maeneo ambayo yana hayana maji ambayo ni nchi kavu, ambayo ndio yanayotengeneza ya mabara saba ambayo yapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kumbe ile giza wakati wa maji kusanyika sehemu moja, giza nayo iliyokuwa chini ya kilindi ya maji ikakusanyika na maji. Ndio maana watu wa Mungu, bahari unayoiona, mimi nasema ya kuwa kuzimu, wala kuzimu unayoiona haiko chini ya inchi hapa, iko chini ya maji bahari pale. Iko chini ya bahari yote unayoona. Ndio maana watu wa Mungu, kwa nini inchi haikuambiwa itoe wafu wake? Kwa nini itakuwa ni bahari na kuzimu ndio itoe nini? Ndio itoe wafu wake. Ina maana kama kuna wale wanayemeza ni bahari na nini? Ni bahari na kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Na bahari na kuzimu wanao mahusiano na muunganiko wa moja kwa moja. Sasa watu wengi huuliza kuwa shetani alianguka wapi, lini, na je kuzimu ilitengenezwa lini? Watu wa Mungu, kuna kitu ambacho kinatokea kati ya hii sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa tatu. Maana hebu nikuulize, giza inawakilisha nini? Kwa nini usiku ni utawala mabaya yote? Ni kwa sababu giza inawakilisha nini? Inawakilisha utawala wa shetani, na nuru inawakilisha utawala wa nini? Wa Mungu. Ndio maana hakuna hata siku moja utaona shetani ametia mguu mahala popote alafu nuru ikaonekana. Lakini unaona katika kitabu cha Ufunuo, katika ule mji, ya kuwa nuru ya mji ule utakuwa ni utukufu wa Bwana, na taa ya mji ule utakuwa ni mwana kondoo mwenyewe. Ndio maana watu wa Mungu, giza inawakilisha nini? Inawakilisha shetani. Sasa mtu wa Mungu, ile giza, ina maana Mungu anapoanza kuumba, kumbuka ya kuwa watu wa Mungu, maji yalifanya nini? Maji yalikuwepo na inchi, lakini imefunikwa na maji, ilifanya nini? Ilikuwepo. Lakini wakati ule ambao Mungu anaanza kuumba, tayari shetani alishatupwa wapi? Shetani alishatupwa chini. Lakini sasa asingeweza kujenga utawala wake juu ya maji ama ndani ya maji, lakini ndipo akaamua ajenge makazi yake chini ya bahari. Ndio maana kuzimu ni chini ya nini? Chini ya bahari. Sasa tunaona kabisa kuwa kuzimu inakuwepo. Na kuzimu inakuwepo kivipi? Inakuwepo katika ile giza inayokuwa chini ya kilindi cha maji. Na kinachofuata ni nini? Inasogezwa, inapoamrishwa maji kusanyika pamoja, ina maana na kuzimu inakusanyika pamoja na maji yale. Sasa kwenye kitabu cha Mwanzo tunaona kuzimu ikiwepo, lakini kwenye kitabu cha mwisho ambao ni kitabu cha Ufunuo tunaona kuzimu kabisa. Hebu nikuulize, kuzimu inawakilisha ile giza iliyokuwepo
chini ya maji wakati tunaona kitabu cha Mwanzo kinaanza. Kwa sababu inakuwaje kuzimu itupwe kwenye nini? Itupwe motoni. Ina maana ile kiza iliyokuwepo chini ya maji ndiye kuzimu yenyewe ambayo italazimu ifanyweje, ile roho ya giza itupwe katika moto. Lakini unaona kuwa panakuwa na mwanzo katika kitabu cha Mwanzo, lakini panakuwa na mwisho wake katika kitabu cha nini? Katika kitabu cha Ufunuo. Sasa kinachofanyika ni uumbaji ukafanyika vizuri. Mungu akafanya uumbaji kwa ajili gani? Akafanya uumbaji kama maandalizi ya mwanadamu ambayo alitaka kumleta ili aishi katika dunia naye aitawale, kuitunza na kuimiliki. Ndio maana Mungu akafanya maandalizi. Mungu akatengeneza vitu kwanza. Anaumba nchi, anaumba na mimea, anapanda na bustani ya Edeni, naye anamuumba mwanadamu, anamweka pale na akika yake. Dunia iliumbwa kwa ustadi wa hali ya juu. Dunia ilikuwa nzuri sana. Isingetokea shetani kuingilia kati na kuharibu dunia. Watu wa Mungu, dunia ilikuwa ni paradiso. Bustani ya Eden, kumbuka ya kuwa jambo la kwanza pakuwa na jasho, jasho hili unayaona. Wala swala la kujenga jengo, jenge magorofa, haikuwepo. Palikuwa na raha mstarehe kuitunza ile bustani. Ukisikia njaa, mtoto wa mtu, unaenda kwenye mti, unachukua hata kama ni zabibu, unafanya nini? Unakula. Unaweza kuchukua hata kama ni mzaituni, unafanya nini? Unakula. Na nasema hivi, watu wa Mungu, watu wawili hao wakaishi vizuri mpaka dhambi ilipoingia. Dhambi ilipoingia, dhambi ikaharibu ulimwengu. Mpaka sasa hivi dunia tunapokaa ni dunia ambayo iliharibiwa na nini? Na ile laana. Pata picha ya kuwa kinacho dunia iliharibika. Dunia iliharibika baada ya mwanadamu kudanganywa. Nyoka alikuwa ni mnyama mwerevu kuliko wanyama wote wa uhaini, naye akamwendea Hawa akamwambia kuwa hivi eti ndivyo mlivyoambiwa kwa msile katika matunda yote ya bustani ya Eden. Akamwambia kuwa matunda yote ya bustani ya Eden tunaweza tukala, isipokuwa tu matunda ya mti wa mema na mabaya, na tumeambiwa tusile na tusifanye nini? Tusiguse, ambayo hapa aliongezea chumvi. Lakini baada ya yeye kutaja uongo, kusema uongo naye hapo, basi mti ule ukaonekana wafaa na kutamanika kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya maarifa. Sasa nikuulize, maarifa gani? Sio maarifa ya Mungu, maarifa ya yule ibilisi. Maana maarifa ya Mungu ilikuwa jinsi ambayo aliwaagiza ya kuwa sifanye nini? Wasile katika ule mti, bali wale katika miti mingine. Lakini sasa baada ya hapo inatokea nini? Adamu anapelekewa tunda na anakula, lakini aliyeagizwa asile katika mti huo alikuwa ni Adamu. Mungu anafanya nini? Mungu analaani ardhi. Sema Mungu. Mungu akalaani ardhi. Akailaani ardhi. Kumbe ardhi yote ilifanywaje? Ililaaniwa, maana Adamu angeenda mashariki akalima, angeenda magharibi akafanya nini? Akailima, angeenda kaskazini kuilima. Lakini ikabidi ardhi, ina maana inchi ile yote ilaaniwe. Ndio maana watu wa Mungu, laana imekamata hii dunia. Ndio maana unachokifanya wewe uliyeokoka, unahitaji kuiondoa hiyo laana. Sema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ardhi iliyelaaniwa. Ardhi iliyelaaniwa. Kwa ajili ya Adamu. Kwa ajili ya Adamu. Na mimi. Na mimi. Ni uzao wa Adamu. Ni uzao wa Adamu. Lakini mimi. Lakini mimi. Ni
nimekombolewa na Adamu wa pili na laana zote zinazoshikilia kila udongo ambayo ni kazi ya mikono yangu ninaiondoa laana kwa damu ya Yesu ninaondoa laana zote Isitoe matunda kwa ajili yangu. Sasa ardhi ikalaniwa ili Adamu asile kwa wepesi, asile pasipo kutokwa na jasho. Kumbe yawezekana wewe bado uko katika nini, katika ile laana ya Adamu. Lakini mtu aliyeokoka ni mtu ambaye anayo mamlaka ya kukombolewa na damu ya Yesu. Maana damu ya Yesu inaondoa laana zote. Ni damu ipi inayoondoa laana? Ni damu iliyotoka kwenye kichwa cha Yesu alipowekewa taji la miba. Taji ilikuwa ni ishara ya laana. Taji gani? Taji la miba. Miba ni ishara ya laana. Maana ardhi ilivyolaaniwa, sema ardhi ilivyolaaniwa. Ardhi ilivyolaaniwa. Ilimtolea damu michongoma. Tolea damu na miba. Umeona sasa, ikamtolea michongoma na miba. Lakini sasa miba ule ndio inayekunjwa taji, alafu analekewa Yesu kwenye kichwa chake. Ina maana kinachofanyika ni nini? Kinachofanyika ni ilibidi awekewe taji la miba kichwani mwake ili ile damu inayotoka kwenye kichwa chake ipate kuwa ndio damu ya kuondoa laana zote. Sema damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Iliyemwagika. Kutoa kichwani mwake. Naitumia. Kuyaondoa. Laana zote. Yaliyoshikilia. Maisha yangu. Kazi yangu. Hatua zangu. Biashara yangu. Nyumba yangu. Na familia yangu. Laana yoyote. Iliyeshikilia. Mwili wangu. Tumbo langu. Mikono yangu. Miguu yangu. Ninaiondoa. Kwa damu ya Yesu. Ninayaondoa. Kuzama poza. Iliyekaa. Kwenye tumbo la uzazi na tumbo la chakula. Jina la Yesu. Mwana sasa, tunapoenda kwenye kitabu cha mwisho cha Ufunuo, tunaona kabisa ya kuwa kabla ile sura ya 20 ambayo inawakilisha sura tatu za mwisho, kama sura ya tatu katika kitabu cha Mwanzo ambayo ardhi inalaaniwa, ile sura ya tatu kutoka mwisho inaonyesha ya kuwa bila shaka kiti cha enzi kitashuka jeupe, kiti cha hukumu, naye Yesu atakaa juu ya kiti. Lakini inchi na mbingu zitaikimbia kiti na aliyekaa kwenye kiti. Kisha wafu waliokufa katika dhambi watafufuka, na bahari ikilazimishwa itoe wafu wake, na kuzimu na mauti naye watoe wafu wao, na kisha vikitupwa katika moto wa jehanamu. Na baada ya pale mji ule mtakatifu utashuka usiokuwa na laana. Kumbe lazima nchi ifanywe upya tena. Inafanywaje upya? Kwa kuletwa nchi isiyokuwa na laana. Maana hii nchi kumbe ilishaharibiwa. Ndio maana haiwezekani hii nchi ndio ikawa ni nchi ya watakatifu kuendelea kufanya nini? Kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunaona ya kuwa katika Mwanzo, najaribu kulinganisha vitabu hivi viwili, maana nimejaribu kulinganisha na waandishi wao, nikaona kwa waandishi walikuwa wanaendana. Maana Musa alikuwa ni nabii, ina maana alikuwa anaona kinabii mambo ya wakati uliopita miaka mingi kabla hajazaliwa yeye, wakati wa uumbaji. Ndio maana akaandika kana kwamba mambo hayo alikuwepo. Yohana anapoandika haya, unaposoma kitabu cha Ufunuo na kuona
mji mpya unashuka, nikana kwamba Yohana atakuwepo wakati huo, nikana kwamba tukio ilikuwa inafanyika wakati huo, anaona anaandika. Lakini ni maono jinsi ambao Musa akaona maono, akaandika mambo yaliyopita miaka mingi ambao hakuna aliyeona, na hata haya aliyeandika ya mwisho ambao aliandika Yohana hakuna mtu ambaye ameshayaona, maana ni mambo ambao yanakuja miaka mingi kama mambo yaliyotokea miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe. Unaona jinsi ambao mwanzo unakuwa na muunganiko na mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunaona kwenye sura tatu za kwanza kwenye Biblia, tunaona inchi ikifanya nini? Inchi inaumbwa, bahari inaumbwa, anga linaumbwa. Hebu nikuambie jinsi ambayo anga iliumbwa. Anga ambayo ni mbingu iliumbwa siku ya pili, ikawa jioni, ikawa asubuhi siku ya kwanza. Kisha Mungu akasema na paonekane anga katikati ya maji, yatenganishe maji yaliyopo juu na chini, na yaliyopo juu akayapeleka juu kabisa mpaka pale katika mawingu, na kisha ilo anga akaiita mbingu. Na ikawa jioni, ikawa asubuhi siku ya pili. Kisha Bwana akasema ya kuwa na maji yakusanyike pamoja ili paonekane pakavu. Na maji yalivyokusanyika na pamoja na pakaonekana pakavu, pakavu akaliita inchi, na makusanyiko ya maji akaliita bahari. Ukienda kwenye sura ya 20 kitabu cha Ufunuo, ambao ni sura ya tatu kutoka mwisho, unaona kabisa ya kuwa katika sura za kwanza tatu na sura za mwisho tatu zina muunganiko. Tunaona inchi inaumbwa, tunaona bahari inaumbwa, tunaona na anga linaumbwa ambao ni mbingu. Lakini katika zile sura tatu za mwisho ambao ni sura ya 20 kitabu cha Ufunuo, tunaona ya kuwa inchi na mbingu inakimbia aliyemketi, aliyeketi kwenye kiti cha enzi. Ina maana inchi itajikunja, mbingu itajikunja, na hata bahari naye itafanywaje? Itaharibiwa. Ina maana hivyo vilivyoumbwa na katika ile msingi wa awali wa kimungu ambao iliharibiwa na shetani, sasa Mungu ataziharibu tena. Ataziharibu tena ili zipishe inchi mpya na mbingu mpya na mji mpya, ambao mji ule, cha ajabu ya kuwa mji ule eti mitaa yake itakuwa ni dhahabu iliye safi inayeng'aa kama kiangazi. Wakwambia hivi mtu wa Mungu, mitaa yake itang'aa. Ina maana itakuwa tena ardhi yenye udongo kama unavyoona, haitakuwa mji kama ule mji wa Yerusalemu wa sasa hivi. Ina maana itakuwa ni mji uliotengenezwa. Nasema hivi, hata Ibrahimu mwenyewe mpaka anakufa alimiliki tu kaburi cha Makpela, lakini akatumainia kuja kurithi mji usiojengwa na mwanadamu, mji utatengenezwa na Mungu, na mji huo ndio ule mji utashuka. Maana Ibrahim ni moja kati ya watu ambao wana uhalali wa kurithi nchi ile. Bwana Yesu asifiwe. Nione mtu mmoja akisema haleluya na kusikiliza na kuelewa mchungaji. Haleluya, haleluya. Hebu tupigie Bwana makofi makubwa. Umeona sasa? Yaliye kuwepo katika mwanzo ambayo yaliharibiwa, katika mwisho yanaharibiwa, alafu yanatengenezwa mengine mapya. Tumeona inchi ilipoumbwa siku ya tatu, na bahari na anga ilipoumbwa siku ya pili. Lakini hebu tuone siku ya nne, Mungu anafanya mianga mingapi? Miwili mikubwa. Moja itawale mchana, moja itawale usiku, na iwe ni ishara ya majira na nyakati. Muone sasa, ina maana tayari Mungu anafanya jua, mwezi na nyota. Lakini kwa taarifa yako, hata mwezi utakuwa umetawaliwa na shetani na umeharibiwa na ile laana, kwa sababu katika mapigo, kumbuka ya kuwa jua itaharibiwa na mapigo, mwezi itaharibiwa na mapigo. Tuliona kwenye baragumu
ya kuwa baragumu ilipopigwa, basi theluthi moja ya jua, mwezi na nyota ikatiwa nini? Ikatiwa giza. Kwenye kitasa ilipo miminwa, kitasa cha tatu ilipo miminwa kwenye jua, jua ikaanza kuunguza, ina maana ikatoa kwenye ile asili yake ya kuweza kuangaza vizuri na joto lake lisiangamize mwanadamu. Lakini sasa jua itakuwa inaunguza wanadamu. Ina maana watu wa Mungu, kwa nini katika mji ule tumeona kuwa hapata kuwepo jua wala mwezi wala nyota? Ni kwa sababu jua, mwezi na nyota ina kitu kimoja cha ajabu. Hebu nisomee kitabu cha Mwanzo sura ya 8 na mstari wa mwisho. Uone kitu kilichosemwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwanzo sura ya 8 mstari wa 22. Muda hiki dumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Umeona, mchana na usiku havita koma. Muda inchi ifanyao nini? Dunia itakapodumu, hii dunia inavyoendelea, ina maana jua itaendelea kuwepo. Ina maana mwezi utaendelea kuwepo. Ina maana usiku utakuwepo, mchana utakuwepo. Lakini dunia hii inavyoharibiwa kwenye sura ya 20 kitabu cha Ufunuo, ina maana tayari usiku na mchana unakuwa nini? Umeshaharibiwa. Ndio maana hapata kuwepo giza, hapata kuwepo usiku kwenye ule mji, utakuwa ni nuru masaa yote. Hapana uiana kwa sasa ni mchana masaa 12, jioni ama usiku masaa 12. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana inchi itakapoondolewa, basi usiku na mchana hamna. Mwezi na nyota ni sehemu za nini? Ni sehemu za dunia. Unajua kama mwezi na nyota ni sehemu ya dunia? Hebu nisomee Mwanzo wa sura ya 2 kitabu cha Mwanzo. Sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza. Mwanzo sura ya pili. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote. Hebu nikuulize, mbingu na nchi na jeshi lake yote ina maana gani? Watu wengi usikosee kati ya mbingu na binguni. Mbingu ni anga. Na jua iko wapi? Jua iko mbinguni, iko anga, katika anga. Iko angani. Jua iko katika mbingu. Ndio maana watu wa Mungu, wakati ile mbingu na inchi zitamkimbia aliyeketi katika ile kiti, ina maana jua na nyota hazitakuwepo, maana hizo ni sehemu za nini? Hizo ni sehemu za inchi, maana muda inchi dumupo, mchana na usiku hautakoma. Kinacholeta mchana na usiku ni nini? Jua ndio inayeleta saa, watu wa Mungu. Watu walianzaje kujua wakati na majira? Walikuwa jua ikitokeza huku, basi mtu akikaa hivi wanaangalia kivuli. Wakiona kivuli imepotea, wanasema sasa hivi saa 6. Na sasa hivi kivuli ni kirefu kula sema hano, asubuhi. So wakajua wakati wa machweo na wakati wa mawio kwa sababu ya jua. Na nasema hivi watu wa Mungu, ikatoa taswira na usiku, maana mchana kama inalingana na usiku, ina maana ikaleta taswira ya kupata kujua saa ni saa ngapi. Ndio maana watu wa Mungu, inchi, sehemu ya inchi ni mwezi, jua na nyota. Ndio maana inchi itakapoondolewa, mwezi na nyota zitafanya nini? Zitaondolewa. Lakini tunaona kabisa katika zile sura tatu za kwanza kuwa mwanadamu analaaniwa. Kwenye sura tatu za mwisho za Ufunuo, mwanadamu anaondolewa laana. Kwenye sura ya tatu kitabu cha Mwanzo, tunaona mwanadamu akifukuzwa kwenye bustani ya Eden. Mungu anasema katika sura ya 3 Mwanzo mstari wa 22, mwanadamu naye amekuwa moja kati yetu, kama moja kati yetu. Tusimwache katika bustani ya Eden,
asija kanyosha mkono wake na kuchuma katika mtu wele wa uzima vilele na akala na akakosa kufa. Hebu tumtoe, akatolewa na akaweka, Mungu akaweka makerubi wailinde ile njia inayoelekea katika matunda ya mtu wa uzima wa milele. Lakini cha ajabu ya kuwa huyu mwanadamu anayefukuzwa kwenye mwanzo, huyu mwanadamu tayari suluhisho inapatikana kwenye kitabu cha mwisho. Tunaona kabisa katika maono ya kuwa mwanadamu anakaribishwa tena kwenye bustani ambayo itakuwa ni bustani ya Bwana. Palikuwa na bustani ya Eden, sasa patakuwa na bustani ya Bwana. Palikuwa na nini? Palikuwa na yale mawe yaliyoonekana pale ya thamani kwenye bustani ya Eden, lakini katika huu mji mpya pia patakuwa na yale mawe. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu alipoondolewa mbele katika ile bustani ya Eden na kwenda kuanza kuteseka nje, machozi yake yalitoka. Lakini katika bustani ya Bwana ambayo ni nchi mpya, mji mpya na mbingu mpya, tayari tunachoona ni nini? Tunachoona ni mwanadamu. Bwana anampanguza mwanadamu machozi, watapanguzwa machozi. So watu wa Mungu, kitabu cha Ufunuo kinaongelea kuhusu taswira ama mkutasari ya mwisho wa kila kitu. Jinsi kitabu cha Mwanzo kinapoongelea mwanzo wa mwanadamu na mwanzo wa kila kitu, unapoongelea kuhusu mimea yote ipo katika mwanzo jinsi ilivyoanza. Unapoongelea kuhusu bahari ipo pale mwanzoni katika kitabu cha Mwanzo. Unapoongelea asili ya mwanadamu, atilia vitabu vingine vinavyoongea kwa sisi mwanadamu ametoka kwenye nyani. Nyani alitoka wapi? Nyani alitoka kwenye mwamba. Mwamba alitoka wapi? Kwa mara nyingi tunaambiwa mwanadamu anatoka kwenye nyani, lakini kwenye pale kwenye kitabu hicho hakielezei huyu nyani yeye alitoka tokaje. So kinachofanyika, ipo kitabu kimoja tu duniani. Sema ipo kitabu kimoja tu duniani. Ipo kitabu kimoja duniani. Inaelezea vizuri. Kuhusu mwanzo wa kila kitu. Mwanzo wa kila kitu. Na mwisho wa kila kitu. Umeona kitabu cha Mwanzo inaeleza jinsi dunia ilivyoumbwa, jinsi mwanadamu alivyoumbwa na jinsi mwanadamu alivyotenda dhambi, na mwanadamu huyu huyu aliyetenda dhambi, dhambi ikamfukuza mbali na Mungu, dhambi ikafanya afukuzwe. Lakini kitabu cha Ufunuo inatuonyesha jinsi ambayo Mungu ataharibu ile dunia ya mwanzo na kuumba dunia nyingine mpya na kukaribisha tena wanadamu ambao watakuwa wametakazwa, ambao watakuwa wameishi baada ya utakazo wa damu ya Yesu na nguvu ya msalaba, kuwakomboa na kuwatakaza na kuwafanya kuwa viumbe vipya. Kumbuka mtu anayeokoka anaumbwa tena upya. Imeandikwa hata mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya. Tazama, ya kale amepita, ya sasa amekuwa mapya, na sio wewe unayeishi ndani ya Kristo. Sema mimi nimekuwa kiumbe kipya, na sio mimi ninayeishi tena, bali Kristo anaishi ndani yangu. Umeona sasa, kumbe lengo la Mungu baada ya shetani kuharibu dunia, kuharibu uumbaji na ardhi na inchi kulaaniwa, tayari Mungu anaanza mchakato ya kufanya kwanza mwanadamu awe nini? Mwanadamu awe mkamilifu tena kama alivyokuwa kule kwenye bustani ya Eden. Kupitia ile msalaba wa Golgotha, Yesu anapokwenda pale katika mlima wa Golgotha, anafanya ukombozi, anafanya uumbaji tena upya. Kumbe wokovu inamuumba mwanadamu na kurudisha kwenye asili ya ukamilifu, asili ya kuwa mpya tena, asili ya kutokuwa na dhambi. Baada ya kuumbwa sasa, anatakiwa sasa aishi chini ya utawala wa Mungu kama Adamu na Hawa walikotakiwa waishi chini ya utawala wa Mungu, ili sasa wawe na ushirikiano mzuri na Mungu, na ikiwezekana Mungu alitakiwa akae pamoja nao. Nasi baada ya kutakaswa na kuumbwa tena upya na wokovu ambayo ilipatikana pale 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 katika msalaba, Yesu alipotoa maisha yake na kutufanya kuwa viumbe vipya, inatakiwa uishi chini ya utawala wa Roho Mtakatifu na mwongozo wa Mungu, ili usubirie
maandalizi ya Mungu kuumba tena anga lingine, kuumba inchi lingine tena, kuumba na mji mwingine tena, ili sasa upate kurithi huo mji uliyekuwa bora kama mji ule na inchi ile na mbingu ile ya kwanza ilivyokuwa bora. Ilikuwa inaga magonjwa, ilikuwa inaga lana, ilikuwa haina dhambi, ilikuwa haina mabaya, ilikuwa chini ya utawala wa Mungu. Ndio maana nasema hivi, mtu wa Mungu, wewe wokovu inakuumba tena upya, kisha inakulinda, inakuongoza kuishi maisha matakatifu wakati unasubiria maandalizi ya kuumbwa dunia nyingine tena. Maana hii hapa ilisharibiwa, tunahitaji kwenda kuishi kwenye dunia isiyoharibika, dunia ya kudumu, dunia ya milele, na hakika yake hata yale matunda yaliyokuwepo pale ya uzima wa milele yatakuwepo tena katika mji ule ambao utakapokuwa unakula matunda yale, sasa utakuwa unaishi milele na hakika yake. Watu wa Mungu, unaona kwenye bustani ya Eden mwanadamu anafukuzwa ya kuwa aondoke, maana amekuwa kama mmoja kati ya miungu, kati ya nafsi ya Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ndio maana Mungu anasema hivi, akusema kuwa mwanadamu amekuwa kama mimi. Umeona sasa, Mungu anasema mwanadamu amekuwa kama sisi. Ina maana wao na nani? Anayeongea kwenye nafsi ya Mungu Baba. Utaona kabisa kama ni Bwana, ni Bwana iliyoandikwa na herufi kubwa zote. Sehemu ambayo ni Mungu Baba, utaona kama niandikwa Mungu na herufi zote kubwa, ina maana ni nafsi ya nani? Ya Mungu Baba. Sasa kinachofuata ni nini? Mungu anasema kuwa hayuko peke yake Mungu Baba, yupo na Mungu Mwana, yupo na Mungu Roho Mtakatifu, naye anafukuzwa mwanadamu. Lakini hebu pata picha. Yesu anasema katika ile sura pili mstari wa saba ya kuwa yeye atakayeshinda nami nitampa kula katika matunda ya nini? Ya mti wa uzima. Ina maana mwanadamu kwenye bustani ya Bwana ambayo ni katika mwisho sasa, katika ile dunia mpya, nchi mpya, atatuhusiwa sasa kula katika mti ule. Nasema hivi, watu wa Mungu, unapoyajua haya unatakiwa kuishi maisha mazuri, maana kumbe wewe umeumbwa upya. Ndio maana Yesu akasema hivi, umezaliwa mara ya pili. Ina maana kumbe tulipozaliwaga mara ya kwanza tulizaliwaga katika masuala yote yanayohusiana na dunia hii iliyoharibiwa, lakini sasa tumezaliwa upya. Ina maana sisi sasa tunatumainia kurithi ule mji ambao hujatengenezwa na mwanadamu, mji ambao hamna makorofa, mji ambao inashuka kutoka mbinguni ikiwa tayari kama bibi harusi aliyekuwa tayari kwa bwana harusi. Nisikie amina kubwa. Amen. Nisikie amina kubwa. Amen. Sema kuanzia leo, nimetambua ya kuwa mimi nimeumbwa tena upya kama uumbaji wa kwanza ulipokuwa umekamilika. Bwana niwezeshe niishi maisha matakatifu, nikitumainia kurithi inchi mpya utakayetengeneza. Umeona mtu wa Mungu, kumbe wokovu inakuumba tena upya. Lakini je, wewe umeumbwa upya saganda? Hasira haipo? Ukikasirika kidogo, ukikasirika kidogo, yani sura imeenda upande. Ukikasirika kidogo tu unaongea mwenyewe. Mwai kwa na mtu mwingine akasirika anaongea mwenyewe. Mwingine anajingata kidole. Mwingine anachukua panga anaenda kukata miti anamalizia hasira. Anaenda nakata mgomba, watu wa Mungu. Hebu tuvue vyote hivyo. Maana huo ni utu wa kale. Lazima tuvae utu upya. Maana kama dunia hii itaharibiwa, anga litaharibiwa, kumbe watu wa Mungu katika ule mji mpya ule patakuwepo na inchi, patakuwepo na nini? Na mbingu. Ndio maana itakuwa
ni mbingu mpya na inchi mpya na mji mpya. Maana unapoongelea mji hapa wa Dar es Salaam, unaongelea inchi hii, unaongelea na anga hapa. Ina maana mji ule utakuwa na inchi, utakuwa na anga, lakini itakuwa ni anga mpya, itakuwa ni inchi mpya, mtakuwa ni mji ule wa Yerusalemu mpya ambao ndio ule bustani ya Eden, ambao sasa utaitwa bustani wa nani? Kwa kuwa ananisikia makofi kwa ajili ya Bwana. Ninaomba mtu wa Mungu, ni wewe ndio unayejijua. Kama bado kuna karoho kana kusumbua, ya kuna ukikasirika, kuna mtu mwingine akikasirika anasikia kifua kinawaka moto. Mwingine anasikia vichomichomia, hawezi kukaa sehemu moja. Mwingine akikasirika anatawaliwa na shetani moja kwa moja. Nenda tena kampige, nenda kamfanyie vurugu, nenda kamtukane. Kuna mwingine hana hata nguvu ya kupiga, lakini ana nguvu ya atakutukana, atakuchamba kama mboga, chambua kama mboga. Ufanye kosa na mpiga, ataimba mpaka kesho asubuhi. Mama tusiwe hivyo, Bwana Yesu asifiwe. Na wababa tusiguse wake zetu, si ndio? Tusiwapige. Amina. Lakini naomba tuishi maisha matakatifu. Wewe ambao umejua kabisa ya kuwa mji mpya na nchi mpya itakuwaje, kumbe nchi hii iliharibiwa wakati ambao ililaaniwa. Mimi Bwana, kuanzia leo nataka nifungue kabisa nchi yangu. Nchi yangu kabisa lazima izae, maana nchi yangu ilaaniwi tena. Vinginevyo nataka nigeuze kila nako kanyaka, iwe ni mji mpya na nchi mpya na mbingu mpya. Hata pale nako kana kuishi, itakuwa ni mbingu na nchi mpya. Hakuna kinachotia mguu, hakuna kinachoruka kwenye anga, hakuna kinachocheza cheza, kwa sababu nitageuzwa, itakuwa nchi mpya, itakuwa ni mbingu mpya, itakuwa ni mji mpya. Nitakaa kwenye mji mpya Dar es Salaam, itakuwa ni mji mpya. Hebu nisikie makofi na vigelegele kwa ajili ya Bwana. Kama kwa neno vyote vilifanyika, kwa neno lazima mjifanyike. Amina? Amen. Napotoka nenda mahali katika swala la kazi, nasema sasa njia yangu yote sasa iwe ni inchi, iwe ni barabara ya ile mji mpya, sio mji wa Dar es Salaam, mji mpya. Kila napokwenda iwe ni mji mpya, maana ule mji wa zamani, mji ule wa zamani uliharibiwa, ninaifuta. Popote nikanyagapo iwe ni inchi mpya, popote nikaliapo iwe ni inchi mpya, popote anga lake iwe ni mpya. Shetani asiweze kupita hapo, shetani asitie mguu hapo. Watu wa Mungu, na kila mmoja sema hivyo, sema kila mtakapokanyaga kuanzia leo, lazima iwe ni inchi mpya, mbingu mpya na mji mpya. Anayekanyaga ni nani? Yule yule ambaye ni mkali, yule yule ambaye asamei, yule yule ambayo roho yake bado imeweka watu. Halo? Lazima wewe kwanza uwe mpya. Sema lazima niwe mpya. Ukiwa mpya kwenye moyo wako, nafsi yako na mwili wako, na matendo yako, ongea yako, hatua zako, unakwenda kumiliki. Maana kumbe utasema mimi, utageuza kila kitu, takuwa ni mji mpya, nchi mpya, kwa sababu si unastahili. Kama mimi ni mpya, nataka Bwana ianze udhihirisho wako, maana ghadhabu yako hii juu ya wale waliyekataa mwanao, lakini mimi ukombozi wako hii juu yangu. Kama ghadhabu yako na hukumu yake hii juu ya wale, je, furaha yake na paradiso yake hai pamoja nawe? Mtu mmoja anayenielewa aseme amina. Amen. Lakini kuanzia leo tutengeneze tabia zetu, njia zetu, tuwe viumbe vipya, maana tunataka tuanze kuishi katika nchi. Maana tumeambiwa kwa tunahitaji kwanza kufanya nini? Kurithi hapa hapa. Ndio hili ambao niliongea sasa, niliongea sana kwa ukali muda ule, lakini maona sasa
ukali wa Roho Mtakatifu muda ule. Lakini mwana sasa Mungu sasa anakuletea suluhisho ya kuwa sasa akaunti yako itakuwa ni inchi mpya, benki yako itakuwa ni inchi mpya, mazao yako yatakuwa ni inchi mpya, duka lako litakuwa ni inchi mpya, kazi yako itakuwa ni inchi mpya. Na baada ya hapo utaona matunda yake, maana kumbe ilikuwa na inchi ya zamani yenye laana, ilikuwa inazaa mapoza, ilikuwa inazaa mabaya, lakini sasa haitazaa mapoza tena, bali itakuwa ni inchi mpya, mbingu mpya na mji mpya. Kumbe mji utatembea katika mji mpya, kumbe inchi mpya pale unakoishi ni mji mpya, ni inchi mpya, ni mbingu mpya. Kwenye mbingu mpya hakuna kilicho kiovu kitakachoingia. Kama ule mji utakavyokuwa na ulinzi, ndipo sasa nyumba yako na familia yako, sema nyumba yangu na familia yangu na kila kitu kinachonihusu, hakuna cha kuingia kilichokuwa kiovu. Jinsi mji ule kilicho kiovu hakitaingia kwenye mji. Muona sasa, hivi ndivyo kumbe tunahitaji kulindwa. Umeona nini? Wewe nilishangaa nilipoona kwa mji ule mlango wake utakuwa nini? Utakuwa wazi au utafungwa? Ina maana itakuwa na ulinzi imara. Ulinzi gani? Ulinzi katika ule utukufu wa Mungu ambayo ni nuru, ambayo ni utukufu wa Mungu utakuwa ndio nuru ya mji ule. Na taa yake itakuwa mwanakondoo. Kama huyu mwanakondoo yuko ndani yako, kwa nini asiwe taa yako? Amesema wewe ni taa. Mayani wewe ni taa kwa sababu wewe sio eti ndio taa. Ina maana aliyepo ndani yako ndio taa, ambao ndio yeye. Maana mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya. Tazama ya kale yamepita, ya sasa amekuwa mapya. Na sio wewe, sema sio mimi. Sio mimi ninayeishi tena, bali Kristo anaishi ndani yangu. Kumwona Kristo anapoishi ndani yako, basi wewe ni nuru, wewe ni taa. Sema kuanzia leo. Kuanzia leo. Nitaangaza. Nitaangaza. Maana hakuna anayewasha taa na kuweka chini ya kiango, bali awashaye taa aweka juu ya. Piga Bwana makofi makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Unapojua mwanzo na mwisho, basi kumaliza kwako kunakuwa vizuri. Kuna vitu vingi sana kumbe tukijua. Ndio maana kuna wengine wanaishi kana, umeona jinsi ambao matajiri wanaishi kama wanakanaboma wanaishi pesa yake nyingine. Ndivyo katika wokovu pia. Inatakiwa watu waliyekaa katika neno la Mungu vizuri, waishi kana kwamba wanaishi katika ule mji mpya. Waishi kana kwamba wanaishi katika ile mbingu mpya. Waishi kana kwamba wanaishi katika mji mpya, kwa sababu wewe ukikiti vigezo hivyo, tayari unashushiwa. Unaanza kuyaonja kabla. Umwana kusia unasema kwa tae wana fulana naishi kana kwamba naishi ameisha peponi. Na una takia unishi hivyo kama unikaa vizuri kwenye neno la Mungu. Kwa sababu kama unikaa kwenye neno la Mungu, uvamizi wa nini? Mimi sasa nataka kulala Baba, natukuza jina lako, maana tayari mimi nimesharithi pamoja na wale washindi. Nimesharithi Bwana, maana tayari niko katika ule mji mtakatifu Bwana, maana umenitakasa kwa damu yako, dhambi zote umeziondoa Bwana Yesu. Nami Baba wa rehema, sio mimi bali wewe, katika ile mji mtakatifu, ule mji utateshuka Baba, ushuke Baba wa rehema, ushuke Baba, utamalaki katika eneo hili. Na sasa ninalala, niko katika mji mpya, na inchi mpya, na mbingu mpya, na kila kilicho kihofu akitaona ule mji, kila kilicho kihofu akitaingia katika nyumba yangu, maana hapa niko katika mji mpya. Hebu nisikie mtu mmoja akisema haleluya, haleluya. Piga Bwana makofi makubwa. Kwa nini usilale vizuri kuanzia usiku wa leo? Kwa nini usilale vizuri kwa hiyo usiku wa leo? Kama bado na uoga mchungaji, lakini kana kandege kanapiga kelele. Wacha ndege apige kelele, watu wa Mungu. Hata ndege anamsifu Bwana. Kama ukitambua haki yako katika wokovu, basi unahitaji kuwa salama. Nasema hivi, naona kama mwaka huu bado ni mapema, lakini naona kama tunakwenda kwenda katika hatua zetu mapema sana.
kama Mungu anafungua haya, nataka uanze kufanya mazoezi usiku wa leo. Lakini kama umeshasema kuwa ni mji mtakatifu, halafu ndani yako kana kauzinzi, wala mji huo huoni ngoo. Kama bado katika ndani yako kana kaasira, kana roka kwa nini? Kwa nini fulani ndio awe hivi? Alafu mji huo ni mji mtakatifu, nami niko katika mji mtakatifu, yani kila kihofu hakitakiona, wewe mwenyewe umeshajitoa tayari, hauko katika ule mji. Unavolala tu ameshakufa, amesema wewe ulisema mji ule tuko na wewe. Ndio maana hebu tuishi maisha matakatifu, ili tunapotamka iwe timilifu, iwe kamilifu. Maana nasema hivi, watu wa Mungu, mwili wako huo ukitunza vizuri, watu wa Mungu, Yesu akai kwenye huo mwili. Akikaa kwenye huo mwili, imeandikwa hata mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya. Tazama, ya kale yamepita, ya sasa amekuwa mapya. Na sio wewe unayeishi eti Kristo. Kama ni Kristo, mbona bado unalalamika maumivu? Kama bado unasikia maumivu, basi ebu rudi kwenye drawing board, mwambie Bwana, nataka mimi nianze kurithi mji huo tangu mapema. Na mwili huu, kila mtu kuanzia leo, nataka uache kusikia maumivu na vichomi, kwa sababu kwani ni wewe ndio unayeishi? Sema, sio mimi ninayeishi, bali Kristo anaishi ndani yangu. Kama anaishi ndani yako, mtu wa Mungu, kuanzia leo nasema kabisa ya kuwa magonjwa yote sio sehemu ya maisha yako, maumivu yote sio sehemu ya maisha yako kwa jina la Yesu, mabaya yote sio sehemu ya maisha yako kwa jina la Yesu, laana zote sio sehemu ya maisha yako kwa jina la Yesu, manuizo yote na kila uchawi sio sehemu ya maisha yako kwa jina la Yesu, vikao vyote vilivyokaliwa kwa ajili yako sio sehemu ya maisha yako, vikao vyote vilivyokaliwa ili wewe usumbuliwe, ili wewe urudishe mabaya, sio sehemu ya maisha yako, wala hawata kupata kwa sababu wewe uko katika ule mji mpya. Maana mji mpya, inchi mpya na mbingu mpya ni sehemu yako, ni saizi yako. Ndio maana kuanzia leo ninakubeba, ninakuingia kwenye mji ule, na kuingiza kwenye ule mji kwa jina la Yesu, na kuingiza kwenye ule mji kwa jina la Yesu, na kuingiza kwenye ule mji kwa jina la Yesu, na kuingiza kwenye inchi mpya na mbingu mpya isiyokuwa na magonjwa, isiyokuwa na tabu, isiyokuwa na lana, isiyokuwa na mabaya. Na mtu mmoja aseme amen. Pia Bwana makofi makubwa. Kumbe tunaweza tukarithi mapema. Kama shetani anawapa watu wake utajiri na mambo yote hapa duniani, je, sisi Mungu wetu hana uwezo? Lakini kinachofanyika, bado tumekuwa na vitu vya kishetani. Kuna watu wengine hawajamalizana na shetani. Malizana na shetani, mtu wa Mungu. Saganga, malizana na shetani. Kuna watu wengine hawajamalizana na shetani. Kama wewe, mganga yenyewe ndio anakudai. Ulienda kwa mganga na watu wanakopa, watu wa Mungu. Unakopa mambo kwa mganga, wewe. Malizeni, kuna watu wengine ambao bado hawaoni mji, hawezi kuona mji mpya kwa sababu hawajamalizana na shetani. Mganga ni anayekudai. Shetani mwenyewe ndiye anayekudai. Anakuambia huwezi kuniacha Bwana. Mungu ni Mungu mwenye haki. Ndio maana haki yake anaruhusu shetani mpaka wakati ule Bwana, wakati wake wa kuhukumiwa. Ndio maana mashetani wakamwambia Yesu hivi, umekuja kutuhukumu, tunakujua wewe ni nani, mtakatifu wa Bwana. Umekuja kutuhukumu kabla wakati wetu. Ndio maana nakuangalia sana hakuna Bwana. Wewe unafanya nini hapa? Wewe mimi na wewe tunamuunganiko Bwana. Kuanzia leo na kuomba kabisa. Mimi nitaomba ili Bwana kufunulie anything which is connecting you to the devil or the devil's kingdom. We need to cut them. Chochote bado kinachokuunganisha na shetani. Haiwezekani watu wachache waishi kama wanaishi kwenye yule mji mpya na nchi mpya. Natakiwa watu wote wanaagizwa kuwa wote waishi. Nasema hivi, kuanzia leo mtu wa Mungu, suluhisho ya matatizo yetu yote, matatizo yaliyokumba dunia tangu mwanzo na uharibifu wote, anguko la mwanadamu, tumeyaona suluhisho yake katika kitabu cha Ufunuo.
Hebu sema asante Yesu. Asante. Kwa ajili ya kunionyesha mambo mengi kwenye kitabu cha Ufunuo. Sasa kinachotakiwa ni nini? Unatakiwa kitabu hicho iwe sehemu ya maisha yako. Ndio maana nitakuletea pamphlet kuhusu kitabu cha Ufunuo ili sasa uifanye kuwa sehemu ya maisha yako. Na uisome kama unaposomaga vitabu vingine na kupenda na kurudia. Kuna mtu mwingine anapenda sana Zaburi ya 23. Bwana ndio mchungaji wangu. Sitapungukiwa na kitu. Maana atanilaza katika majani mabichi. Mbona na Ufunuo unaiona kama nini? Kituo cha polisi. Inatakiwa Ufunuo sasa uirudie, urudie. Umejua kama kweli umefunguliwa na umekombolewa. Ufunuo unaweza kusoma siku mbili. 2 days. Mimi kuna wakati naweza nikajifungia nikaanza kusoma nikasoma hata kitabu chote nikamaliza. Maana unaposoma sura hii unataka kuelewa kinachoendelea. So tukifanya hivyo na tukahakikisha ufunue fasi. Mimi ufunuo sasa hivi nimesha ukikata damu na kuto ufunuo. Yaani sitaki tena kucheza mbali na ufunuo bwana. Ah. Mimi na ufunuo na mimi. Nataka niimbe kama wimbo. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 31, Mungu anamwambia Musa, utakapoondoka watu hawa wataniacha. Lakini mambo haya ambayo umewafundisha wafundishe iwe ni wimbo, waimbe. Mungu akasema waimbe. Kumbe njia nzuri sana ya kusika kile ni kuimba. Mwanzo Kutoka, Mambo ya Walawi, Kumbukumbu la Torati. Kadhalika, ukiimba ukatengeneza kama wimbo kako wala akatoki. Mimi nataka niimbe kitabu cha Ufunuo. Nataka niimbe kiasi kwamba umenikurupuka sehemu yoyote moja kwa moja, naruka nawe kwenye Ufunuo. Umeniamsha kwenye ndoto na mruka nawe kwenye Ufunuo. Maana Ufunuo inaonyesha haki zetu. Ndio maana mimi kuanzia leo nataka napotembea hata jini hawezi kuniona tena, kwa sababu nataka niishi maisha matakatifu. Matayari nitakapotembea nitakapokanyaga itakuwa mji ule mtakatifu, utakuwa mji ambayo hakuna kiungu kinachopenya pale. Nitakuwa nikilala na lala nikiwa katika ule mji, nikisimama na simama katika ule mji. Mabaya yote yatanitamani tu kwa mbali, lakini hawezi kutia mguu kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haya yote ni matunda ya nini? Ni matunda ya kitabu cha Ufunuo. Nasema hivi mtu wa Mungu. Kitabu kinachoongelea mwisho wa mwanadamu na mwisho wa kila kitu na mwisho wa dhahabu ni kitabu cha Ufunuo. Na kitabu kinachoongelea mwanzo wa kila kitu. Mwanzo wa kila kitu ni kitabu cha Mwanzo. Genesis. Nasema hivi. Mimi nataka niombe. Lakini mtu wa Mungu, maneno haya Mungu aliyesema na sisi leo ibadilishe maisha yako. Wewe sio mtu wa kawaida. You are not a normal person. You are a new creation. Wewe ni kiumbe kipya. Lakini mbona utambui kama ni kiumbe kipya? Wewe utambui kama wale ambao wamemkataa Kristo tayari ghadhabu ya Bwana yu juu yao. Lakini wale waliompokea Kristo, baraka za Bwana haziju yao. Ndio maana akasema hivi, mtakaposikia haya maneno na kuyatii kwa bidii, ndipo baraka hizi zitapatana nanyi. Lakini mtakaokosa kusikia haya maneno na kuyatii kwa bidii, ndipo laana hizo zitapatana na nyinyi. So watu wa Mungu nasema hivi. Je, unataka kuendelea kuishi katika nchi iliyolaaniwa ama to shift to other kuishi katika mji mpya, nchi mpya na mbingu mpya? Mimi mwenzako nimeshakuwa tuned kwa ajili ya kuishi kwenye mbingu mpya, nchi mpya. Mazoezi naanzia hapa. Lakini nasema hivi, kama kweli unatumainia mji ule, ebu uwe kiumbe kipya kweli. Kabla sijaomba nani ambaye hajampokea Kristo, anybody who have not received Jesus as his savior. Nani wote tumempokea Kristo na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi maisha yetu? Mimi nataka leo mpokee Kristo
mimi nataka leo ufanyike kwa kiumbe kipya, maana hizo zimekuwa ni bla bla, maana bado hasira imekujaa, bado uongo ndio usiseme, bado mambo ya kona kona ndio usiseme. Mimi nataka leo uwe kiumbe kipya Bwana, ili hata kama uendelee kudumu katika mji huo, uendelee kukaa katika huo mji. Hebu niona mimi sema mchungaji kwenda nataka nikae katika huo mji. Mimi nakaa katika huo mji kule chuoni. Kule chuoni katika huo mji. Katika huo mji mwanafunzi anayesoma katika huo mji. Katika huo mji Bwana Yesu asifiwe. Hebu tupigie Bwana makofi makubwa. Nataka niongoze watu wote. Kama ulishaokoka utengeneze na Bwana. Watu wa Mungu unapotengeneza na Bwana, nitaomba pia ili kama kuna chochote ambacho bado shetani anakudai, pia niombe Mungu wiki hii ijayo paka na wiki ile inayofuata, in a fortnight time tuwe umeshamalizana na giza iliyetulia kwenye kilindi cha uso wa maji, na uhamie kwenye roho ya Bwana aliyetulia katika uso wa maji. Nani mwenye swali kabla sijaongea? Maana taongoza watu alafu nitaomba. Anybody with any question or anything to say before I call upon the name of the Lord? Any question or anything to share with us? I am about to lead people to receive Jesus afresh. Ninapenda kuongoza watu wampokee Yesu upya. Yamkini ulikuwa hujajua haya. Yamkini ulikuwa hujui haya, na baada ya kupokea Yesu na kufanya kwamba na mkozi mashako, utajua kabisa kuwa kama alikuwaga hayupo ndani yako, leo atakaa ndani yako. Ukisikia tu kidogo kinachochoa unasema amti, wala hata mimi siishi, anayeishi ni wewe huyo. Yeye ndio asikie maumivu, na ukimpika Yesu maumivu utasikia maumivu tena. Bwana mimi sikia ni maumivu, I don't feel pain because I know my right. If I feel pain, then I just say that it is not me living, but it is the Christ living in my body. If it is Christ living in my body, then why should I feel that pain? It is the Christ to feel the pain. We should give the Christ all our pains. Yesu Kristo yuko tayari kubeba nini? Mabaya yetu yote, magonjwa yetu yote, lakini hujatambua ya kuwa ni yeye anaishi ndani yako. Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, lakini kiumbe kipya bado kinaishi katika utu wa kale. Ndio maana kuanzia leo anza kukagua tabia zako unapokwenda kule. Ulikuwa unajibuga mke wako vibaya, mjibu vizuri. Ulikuwa jimajinani wasalimii, anza kuwasalimia. Tengeneza na wale watu wote ambao wana matatizo na wewe. Sort out your dues. Nasema hivi, nendo kapatane na baya wako. Naomba kabisa kama kuna mtu anayekudai, fanya juu chini ukalipe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka ya kwata ni kwambia, kama umeokoka alafu kuna mtu na umeenda kinyume na mtu mwingine, akifanya mabaya na kupata, unajua hivyo. Kwa nini watu wengi waliokoka wana matatizo? Wengine walizulumu, lakini jamini kachukua mume wangu. Yaani huyu alafu wala rukaruka haleluya sana. Haleluya sana. Lakini machozi yale yananiminika. Wakati huyo mume aliyemchukua anakudundaje? Anakukanyagaje? Nini? Unayo laana maana dhambi ni laana. Ndio maana nasema hivyo kwa Mungu. Naomba kabisa tutengeneze. Tengeneza nyumba yako. Tengeneza safina. Nani ataniimbia wimbo wa safina? Dakika chache nataka niongoze watu wakati wa kwanza niimbie safina. Nani atakayeniimbia safina? Mama Joshua. Ngalula la ngalula la ngalula la ngalula. Hebu niimbie wimbo huo alafu. Safina ni nini? Safina ni wewe. Vanessa Siri. Nitafundisha kuhusu safina na hema makutano na kanisa la Bwana ambao ni wewe. Wewe ni safina, wewe ni nani? Wewe ni hema ya makutano, maana wewe ni hekalu na mbeba Bwana. Si Kristo anakaa ndani yako? Hebu niambie wimbo huo alafu nitakwambia. Msimame tuburudike. Tengeneza safina, tengeneza safina.
ili apate kumpokea Kristo tena. Mimi naamini kabisa ya kuwa nikuja mpokea Kristo, maana kama ungepokea Kristo, hiyo hasira ambayo imekuwa ikikusumbua isingekuepo. Tabia mbaya ambayo imekuwa ikisumbua maisha yako isingekuepo. Lakini leo nataka wote tumpokee Kristo Yesu. Tumfanye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ili kuanzia leo unapokwenda mbele zako, umwambie kabisa ya kuwa popote pale utakapokanyaga, iwe ni mji mpya, inchi mpya, na mji mpya, na chochote utakachofanya kwenye maisha yako isiwe chini ya ardhi ama inchi iliyolaaniwa, bali iwe katika inchi ile iliyobarikiwa ambayo tumeona katika kitabu cha Ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sija kuongoza, niona naye sema niko tayari mchungaji. Sije nikaongoza wasiyetaka.
Basi sema Baba Mungu, Baba Mungu, katika jina lako, katika jina lako, naja kwako, naja kwako, nikiomba Bwana, nikiomba Bwana, unisamehe, unisamehe maovu yangu yote, maovu yangu, na dhambi zote nilizotenda, nilizotenda ama nilizorithi. Maana hata dhambi tusiyotenda lakini wanitenda wazazi wetu tumezirithi. Baba wa rehema, ninakupokea tena tena upya na kukufanya kuwa Bwana na Mwokozi kwa maisha yangu. Futa jina langu iliyerejeshwa kwenye kitabu cha mauti, uifute Bwana na uiandike tena kwenye kitabu cha uzima. Ninakupokea Bwana na kukufanya Bwana kuwa Bwana na Mwokozi kwa maisha yangu. Na kuanzia leo, sio mimi nitakayeishi, bali Kristo utaishi ndani ya mwili huu. Magonjwa yote utabeba wewe, mabaya yote yatakayepata mwili huu uyabebe wewe. Uniwezeshe niishi maisha mapya, maana kuanzia leo nitakapokanyaga itakuwa ni mji mpya, mji mpya na mji mpya, katika jina la Yesu. Amen. Mimi nataka niombe sasa, kabla sijaomba kama kuna mtu mwenye neno. Nataka niombe maana tumeshatakasika kwa damu ya Yesu. Tumejiosha tena kwa damu ya Yesu. Nafsi zetu, roho na mwili. Nataka sasa niyafukuze mbali matokeo ya laana, mabaya yote ya laana, balaa zote, mabaya yaliyepandwa tena kwako. Maana milango yote yalikuwa bado yamefunguliwa na mabaya yalikuwa yanapenya. Nani mwenye neno kabla sijaomba? Nataka niombe. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Mtakatifu Bwana, wewe ni mwema na wewe ni mtakatifu. Jina lako ndio jina kulipita majina yote. Na katika jina lako kila goti litapigwa. Nalo litakiri ya kuwa Kristo wewe ndiye Bwana. Baba, watu wako wamekupokea tena upya na kukufanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Maana wamesikia neno lako ya kuwa, Baba wa rehema, ipo mji utakayeshuka, mji mpya na nchi mpya, Baba wa rehema, na mbingu mpya itakayekosa kuwa na laana, itakayekuwa ni mpya. Maana Baba wa rehema, nchi ya awali iliharibika, Baba, katika ile laana uliyoilani kwa ajili ya Adamu. Baba, wamekuwa wakiishi katika nchi ya laana. Lakini Baba, maana wokovu inafanya watu wawe ni viumbe vipya, nawe umewafanya wawe ni viumbe vipya. Baba, wanapokuwa ni viumbe vipya, basi Baba wa rehema, nchi wanayeishi kuanzia sasa iwe ni nchi mpya, iwe ni mji mpya kwao, Baba wa rehema, ili Baba nchi hiyo, Baba, itakaye kuwa na ule mti wa uzima wa milele, Baba wa rehema, na ile mti, Baba, wa maondoleo, Baba, ya maumivu, Baba, na kuponya magonjwa, Baba wa rehema. Ninawaingiza katika mji huo kwa jina la Yesu. Ninawaingiza katika mji huo kwa damu ya Yesu. Ninawaingiza katika mji huo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba wa rehema, kwa mamlaka ya jina lako Bwana Yesu, ninafuatilia matokeo, Baba, ya laana. Nafuatilia matokeo ya laana, matokeo ya mabaya yaliyopata, Baba, kabla Baba hawajakupokea tena upya na kukufanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Maagano yote yaliyowaunganisha na shetani. Kuna wale ambao, Baba, bado shetani anawadai ama mikataba, Baba, ya kwenda kwa waganga, ama mikataba ya kushiriki matambiko, ama mikataba ya muunganiko wazazi ambao wako upande wa matambiko, katika jina la Yesu ninafuatilia, Baba, mabaya yote, vikao vyote vilivyokaliwa, Baba wa rehema, kinyume naye, Baba wa rehema, na kila pando lolote lililotumwa kwake, Baba, na madhara yake, Baba, ninayafuta kwa jina la Yesu, ninayang'oa kwa jina la Yesu, ninaharibu kwa jina la Yesu. Maana tangu sasa, Bwana, wewe ndio unayeishi ndani ya
yake, maumivu yaliyokuwa kwenye mgongo na uti wa mgongo, Baba anayaondoa kwa jina la Yesu. Maumivu yaliyokuwa kwenye tumbo, maumivu yaliyokuwa kwenye tumbo la uzazi na tumbo la chakula, maumivu yaliyokuwa kwenye kichwa Baba, kichwa kilichokuwa kinagonga, maumivu yaliyokuwa kwenye meno, maumivu yaliyokuwa kwenye mikono na miguu, maumivu yaliyokuwa kwenye sehemu yote ya mwili wake, kwenye ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kawaida, na yafuta kwa jina la Yesu, na yafuta kwa jina la Yesu, na yafuta kwa jina la Yesu. Naondoa maangano yote, naondoa maangano yote, na madhara yote, magonjwa yote, Baba laana zote, na matokeo ya laana Baba, natumia damu ya Yesu. Ndiye mwana toka katika kile chake alipoitoa taji la mimba. Ni damu inayoondoa laana zote. Baba, maneno mabaya aliyotamkiwa. Ama kwa Baba wa rehema haki, maana alitenda Baba wa rehema. Ametubu Baba wa rehema, nami nayaondoa Baba wa rehema. Kila hukumu kinyume naye, ninaondoa kwa jina la Yesu. Inda kama na mashato kwetu na kama. Eli atakama na mashanda kapa. Eli atona mashando na manama. Indoro kwetu na kapa. Yando na manama na makapa. Ninawafanya kuwa viumbe vipya kwa jina Yesu. Wawe ni viumbe vipya kwa jina la Yesu. Na Baba, maana wamefanyika viumbe vipya, nami nawabeba Baba na kuwaingiza katika ule mji. Ninawaficha katika ulimwengu wa kiroho, wasionekane katika ulimwengu wa kiroho, maana kila kilicho kiovu kisiingie katika huo mji Baba, kisiwaguse Baba. Ninawatakaza Baba wa rehema, nami nafungua milango ya baraka. Kama shetani amefanya watu wake kuishi vizuri, Baba wa rehema, watu wako wataishi vizuri maradufu, nami nawawekea ulinzi nikisema ni asante. Na Baba, wajalie waendelee kujua neno lako. Na Baba wa rehema, tunapoanza Baba Biblia tena upya kuanzia kesho, neema yako iliyokwenda pamoja nasi mwaka jana iendelee kwenda pamoja nasi, ukiyafutufunulia yote yaliyojificha. Nami natukuza jina lako, maana wewe ni mwema na ni mtakatifu. Na katika jina la Yesu Kristo naomba, na mtu mmoja aseme amen. Piga Bwana makofi makubwa. Basi nakuomba ukae. Basi mtu wa Mungu, ni wakati mwingine wa sadaka.